Are you ready? Tunaendelea, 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 tunaendelea,
Are you ready? I love you, mommy. Nwe wandetie ino dunia. Takeka tuwe mother. Mr. Wise Dear than dunia. Nicholas, waka hiyo simu kando. Ni mkuli ati. Ini ni mwese kwa ya mwana. Konga baba Nicholas. Aya mama. Mama kwa ni mkuli ya mama. Konga baba. Nandwe smart. Kwa mama mungi. Ni mkuli ya. Right. Wapi kelele mama yetu. Ni nao liye kanya. Eh? We kana kanini. Mama ayo kwatu. Aka ululucha. Uite. Ute ukia. Usesengetwe. Ute ukilia. Nienda tu ine. Mama. Unuke kati mama. Pila na chaleje. Zambe ilume doni laba. You mom, only my friends. Today than as yam, no go I love you. And again, I think I tell you, you soon to go and I know. DJ to party and goma. As I'm goma, DJ, now to party us out in Zoom. Sister, brother, and shake a little bit. Sister, Mongaman and Sadikin and Mongamai. Chum, I love you, mommy. No, I want to change your dunia. Take a to a mother, Mr. Wise is a dunia. I love you, mommy. I love you. I love you. Oh, mommy, I love you. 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 No kande ya dinani, kumye nyai kenda no kande ya dinani. Uka dini kapuno yu, nono wako mami. I love you, mami I love you. I love you, mommy.
Thank you so much. To begin with, I want to coffee, Mazuri. Wapi kelele na duri.